mwenye kuswali kwa muda maalumu, mwenye kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala kwa muda unaotakiwa, kafallahu amran li duniyahu, Mwenyezi Mungu anambetea mepesi katika maisha yake ya duniani, anamfanyia maisha yake kuwa ni mepesi, anamfanyia maisha yake kuwa ni rahisi. Tukiangalia moja ya shahiri la Imam Shafi ambayo nitachukua ni kipande tunusu, kinasema la daru lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanaha wa in banaha bi sharri khaba baniha. La daru lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha, hakuna nyumba yoyote ya mja baada ya kufa kwake atakayoenda kuishi, kwamba kushaondoka duniani hakuna tena nyumba huko kwenda kuishi mbele ya Allah tabaraka wa taala, illa allati qabla almauti yaskunuha, isipokuwa ni nyumba ambayo kabla ya kufa kwako ulijenga. Fa in banaha bi khairin taba maskanaha, kama utakuwa umetekeleza amri za Allah, kama utakuwa umekatazika na matakazo ya Allah tabaraka wa taala, fa in banaha bi khairin taba maskanaha, basi ukifanya hivyo utakuwa umetengeneza nyumba nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Illa allati kana qabla almauti yaskunuha, isipokuwa nyumba ambayo kabla ya kufa kwako ulijenga. Nyumba yangu mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala nitajenga vipi? Nitabeba matofali, nitabeba nondo na simenti nitaondoka nayo, ama nitabeba maji nitaondoka nayo? Hapana, ni kutekeleza mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha. Huku ndiko kujenga nyumba yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ameamrisha swaumu, basi tufunge. Ameamrisha swala kwa wakati wake, basi tutekeleze wajibu huu wa swala. Allah tabaraka wa taala amekataza la tashrabu alkhamra, tusinywe pombe, basi tujiepushe tusinywe pombe. La takrabu zina, basi tujiepushe na zina. Allah tabaraka wa taala ametuambia tusiongope, basi tujiepushe na uongo. Fa in banaha bi khairin taba maskanaha, atakayejenga nyumba yake, atakayeipendezesha nyumba yake, basi atakuwa ametengeneza mambo mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama atakuwa ametekeleza mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha, kama atakuwa amekatazika na yale makatazo ya Allah tabaraka wa taala, basi tuaba maskanaha, amependezesha sehemu yake kwenda kuishi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, kama atakuwa yeye ni mzinzi, kama atakuwa yeye ni muongo, kama atakuwa yeye ni mmoja wa watapeli, basi mtu huyu khaba baniha, atakuwa ameweka maisha mabovu mbele ya Allah tabaraka wa taala. La daru lil mar'i ba'da al mauti yaskunha illa allati kana qabla al mauti yaskunha, la daru lil mar'i ba'da al mauti yaskunha illa allati kana qabla al mauti yabniha. فإن بناها بخير طاب مسكنها وإن بناها بشر خاب بنيها.